Yeah, umekuwa ukijiuliza ni wapi utakapopata video bora na za kisasa kwa ajili ya kumbukumbu yako ya baadaye? Bas, tatizo lako limekwisha. Sammy Studio ni studio ambayo ni ya kisasa na yenye vifaa vya kisasa kwa ajili ya kuweza kukamilisha kazi yako na kufanya kuwa ya kisasa zaidi. Zaidi ya miaka na karne zijazo mbele. Sammy Studio wanajishughulisha na kazi ifuatazo. Tunashuti video za aina zote. Pia tuna edit video za aina zote kama vile harusi, send off, kwaya, mikutano, makongamano, maigizo, filamu ama kumbukumbu ama video yoyote ile. Sammy Studio tutakutengeneza video ya kisasa na yenye mvuto katika macho yako.